tukaingia na gunia. Unajua kwa hiyo matatu tunafanyanga nini? Mmoja aende kwa dereva, aende na akala ka kitu. Sasa once ujue nimekaa na wewe dereva, kitu ya kwanza ndakufanyia nini? Ndakuwekea hii kitu nikuonyeshe. Tuende hivi. Tuende hivi. Tuende hivi. Sasa zile njia na kupitisha hata si barabara na kuingiza hadi huku kwenye raia wako huku ndani ndani. Nikupitisha mahali kuna giza. Huko kwa giza sana ndo tutarudi tuwaachie wapi? Huko. Sasa ujue kitu ya kwanza, hao watu wote, kama uko na simu, kama uko na pesa, kama uko na kibeti, kitu yote inatoka duo, weka kwa gunia. Na ujue kitu moja, tulikuwa tunaambia watu ukweli, si tulikuwa tunapiga baka investigation. Kama ujatoa kitu yote, ujue tunakudunga. Unanipata? Si tulikuwa tunaambia mtu ukweli. Kwa hivyo kuna ule mwenye, anahakikisha ameshachukua hizo vitu zote na gunia, amezieka. Haya, wapili ni ule mwenye anakuja sasa akiangalia wamama mpaka huku kwa matiti. Huku tulikuwa tunaingia, wengine mpaka walikuwa wanajua anga wamama wanaweka pesa huku. Yeah. Sasa kulikuwa kunaingiwa. Sasa tukipata mtu yoyote ameficha hizo pesa huko, ujue kitu ya kwanza huko kwa shida. Sasa juu wenyewe watu wako wanatakanga kupatikana kwa shida, ilikuwa inabidi mpaka unatoa zote huku kuna kwa matiti unawekelea hapo. Karibu sana bro kwenye Tales by Taters 254, nyumbani kwa hadithi haziishi. Nafurahia tu kuweza kukubali kufanya na sisi interview na leo nimewapata mkiwa job na kono kuna gumboots pia umepiga. Gumboots ni ile kuokota uchafu ama nini? Hizi naokotanga uchafu. Uh-huh. Na bado tunafagianga mitaro. Oh, nyinyi ndio mnafagia hizi mitaro? Eh, mitaro tu hizi za mtatu. Oh. Kwenye wananchi kazi. Hiyo ndio kitu imebakia. Hiyo ndio kazi imebakia. Kukua busy, kukua busy. All right, so acha tuingie kwa riba. Kweli. So labda kwa niaba ya mtazamaji na wale wote ambao saizi wameingia kutuona, elezea mtazamaji jina ni nani, umezaliwa wapi, ukalelewa wapi na masomo pale nyumbani ilikuwaje? Okay, kwa majina naitwa Mich ama Miche. Sana sana watu wengi wamenizoea kwa mitandao, naitwa Miche. Na mimi nimelelewa Dandora, nimesomea Dandora Wangu Primary School, hii kwa hapo hivyo phase 2. Uko ndio umesomea? Uko ndio nimesomea na mpaka sasa hivi niko hapa. Bado uko hapa? Bado niko hapa Dandora, sijahama. Ujahama? Sijahama. Ah, kidogo tukirudi pale home, maisha pale home ilikuwaje na maisha home na shule ilikuwaje? Okay, maisha ya home ilikuwa ni shida kidogo. Juu kulikuwa na kashida kidogo kwa upande ya wazazi wetu na upande ya bado ya masomo kulikuwa bado na shida. Juu upande ya mapato wazazi wetu walikuwa naumia sana juu kazi hawakuwa nazo, ilikuwa mzazi alikuwa anategemea kazi ya kufua nguo ndio akulipie ile school fees. Sasa unaona sana sana mimi nilikuwa afukuzwa shule juu ya pesa. Sasa ilikuwa inanibidi tunakaa nyumbani kidogo kidogo crime. Vitu kama hizo ndo saa hata mimi mwenyewe nijiinua kimapato. Okay, unishtukia umeingia crime. Nilishtukia tu nimeingia crime. So ni ile tuseme kidogo ni ile maisha ambayo ni tuseme tu poor life back at home. Ni kweli. Ndio ina vitu zingine ambazo zinachangia mambo na crime pia. Yeah. Okay. So kuna mtu anajiuliza ilikuwaje kuingia crime, uliingiaje na ulianzia wapi, ikawaje uka graduate, ikawaje mpaka yani mpaka mahali umefika saizi uka reform, ukaanza ukarudi kwa mtaa, uka change, watu wakaku accept tena. Because niko sure kwamba ulikuwa rejected wakati ulikuwa in crime na saizi uka accepted. Naona mitaa inakuelewa, nyinyi ndio mnafanyia mitaa kazi. Yeah. So kwa niaba tu ya mtazamaji muelezee ulianzaje ile safari. Karibu. Kweli. So Kenya mimi naweza penda kuambia wenzangu hapa crime yangu ilianzia nyumbani. Juu ukiwa mdogo crime kasukari tu kadogo kale Kenya kanakuanga kwa nyumba, kale ka shilingi Kenya mama anaekeleanga hapo juu ya meza. Unaona kama ukiwa kama mtoto mdogo kama mkono kamrefu. Haya, ukichapo hapo tena na mzazi kidogo kidogo umeshapatiwa adabu, toka hapo uende shule. Sana sana shule ndo nilikuwa nafanya maneno. Yeah?
sana sana huko ndo maneno ilikuwa inaanzianga. Na nilikuwa naiba waya kwa shule, waya za stima. Nilianzia na hizo, nikatoka hapo. Jumii sana sana shule kulikuwa kunasemekana kuna mashetani. Mashetani wako watu wengine, ndio mimi. Hebu ngoja, unaiba waya, unapeleka wapi waya, na okay, unaipata wapi? Okay, nilikuwa napanda roof. Nilikuwa napanda kwa roof. So, huko juu, waya mingi ziko huko sana. Na mimi nilikuwa na, nilinunuanga dika plus. Naenda nakata, nakunja vizuri. Sana sana hiyo time mimi nakuambia ukweli. Au kuna amini ati mimi ndio mimi mwenye nilikuwa nadunga nguo aina yoyote yenye nataka juu sababu pesa nilikuwa napata kila wakati kulingana na ile kazi yenye nafanya juu hizo waya ndio zilikuwa zinanibaia lukuluku kiatu nguo nini kufurahisha mrembo ni hiyo pesa ya shule okay. Yenye nilikuwa naiba waya So hii waya ukiiba ulikuwa unapeleka unachoma ama kunaendaje? Unajua hiyo ni pesa. Hiyo ni kopa. Nikienda nichome, hiyo kopa ya ndani, ndio inatupatia pesa. Haya, kuna mtu bado anaweza taka waya, senye anataka kufanya wiring kwake. Mimi nilikuwa nauzia. Nikienda naiba, nakuja nauziana. Pesa ilikuwa inatoka anywhere. Si kupima tu peke yake. Hata mtu anaweza taka. Na nimpeleke. Na nipatie pesa. Now I get it. So, walimu walijua hivi, walikuwa wanajua unafanya hizi vitu, unaiba hizi waya, au wazazi, juice. At the same time, unavaa vizuri na bado ungali shule. By the way, at that time, ulikuwa na miaka mingapi? Mimi nilikuwa na 15. 15 years? Nilikuwa na 15, 14, 15. Hapo. 14, 15. Mm. So, shule, walimu walikuwa wanajua kwamba ni wewe unaiba, na wazazi nyumbani wanakuuliza, hawakuwa wanakuuliza kwamba hii mingaro inatoka wapi? Unajua sana sana shule kukuongo security. Na kukuona security enough. Hiyo ndo kwanza unafaa ujue hivyo. Jukitu ya kwanza ni ati, hata nikiingia, nikipanda huko juu, hakuna mtu yote ana notice. Mimi nikitoka huko juu, nilikuwa naacha nimepiga roof, inamwaga vumbi. Kwa hivyo njia yangu ya kutoka ni hiyo vumbi. Nikitoka natoroka na student, nikisemanga mashetani. Mashetani hakuna shetani ndio mimi. Hiyo ndo kitu ya kwanza. Unafaa ujue kitu ya kwanza. Ndio hiyo tu. Mimi nilikuwa nakanyaga roof. Hiyo roof iko na vumbi huko juu. Jukitia kwanza vumbi ndio kitu yenyewe ilikuwa inanisaidia sana. So nikitoka nayo hakuna mtu mwenye anaweza ngojea kuona shetani ama kitu yoyote impate. Kila mtu atap. Yeah? Okay. So after this umepiga ulikuja ukagraduate. Yeah? Ulikuja ukagraduate? Kugraduate kusoma yesaza. Kugraduate as in kumove from one level to another level. Sasa, wizi wa waya umefanya. Mm. Shule utamaliza ama hukumaliza? Shule sijamaliza. Jukitu ya kwanza acha ni kuambia tu ukweli baba. Na wale watu wananisikiza. Mimi masomo sijamaliza. Na siku najua masomo sana. Kitu ya kwanza hiyo ndo unafaa ujue. Kitu ya pili ni ati, mimi siku nimeenda kusoma, nilikuwa nimeenda kufurahisha mzazi. Kitu ya kwanza, I'm not thumbed here, but kwa kazi, I'm okay. Hesabu ya pesa, niko sawa. Hiyo ndo kitu ya kwanza nilikuwa tu nimeenda kunini shule tu, yani kufurahisha tu mzazi. No, si uko sawa kwa masomo. No kazi, I'm better. So, uliacha shule? Niliacha shule, niliacha nikiwa class 8. Okay. So tueleze, after saizi umeanza kuiba waya, ulianza kumove sasa kutoka kwa hiyo kiwango moja, ukienda, sasa wizi wa waya umefanya, wakati huu sasa umeacha shule. Nini ambacho unaenda kufanya? Okay, so mimi kitu ya kwanza, hiyo crime ilianzianga huko, nikatoka huko, shule tu kwenyewe, na shule haikuwa na security. Kitu ya kwanza, akukuwa kumeko fence. Umenipata mahali penye watoto wanaweza penyea. So shule yenyewe ilikuongo karibu na dam site.
So shule yenyewe tulikuwa tunatoka tu venye tunataka. Hatuko tunatumia main gate. Tulikuwa tunatumia nyuma. Tunatumia nyuma uko dam site. So tukienda tulikuwa tunaenda tunapatana na groups zingine. Kwa hizo groups kila mtu alikuwa anajua hustle yake ni gani. So mimi nikitoroka nilikuwa nakunja nafanya kazi yangu car wash. Tulikuwa na car wash fulani iko hapa wa Mlembe. Na kwa hiyo car wash ndio crime yetu ilianzia hapo sasa ile proper. Menipata, juu hiyo kaosh iko karibu na barabara. So venye tulikuwa tunaosha magari, tuki snatch simu kwa magari. Menipata, so hapo ndio crime yetu kubwa sasa ilianzianga. Tulikuwa ngo group karibu ya watu 15. Na kwa watu 15 mpaka wa leo. Sisi wenye kwa hiyo group hatujakuja, kwa sahi hatuko hao watu group ya watu 15. Wale wenye walibaki, kuna wale walikufa, sisi tukabaki watu wanne. Oh. Kwa ile meli. Aha. Menipata? Aha. Ile yenye saa tulianzia nayo kaosh. So, wacha nieleze. Wait, ndiyo hii grupi inaitwa Hustler wa Kanairo? Ndiyo hii grupi yenye iliamua kufungua hiyo ni ya Hustler wa Kanairo. Juu hapa hivi ndio tuliamua, juu wenyewe tumepitia ngori mingi na tumefanya crime mingi. Na tukaamua to reform. Saa hii tuliamua tufungue mtandao yetu inajita Hustler wa Kanairo. Tueleze watu form ni kureform. Oh, na usipo okay. Reform utareformishwa. Aha. Yeah. So hii ndio iko na kuna funze wakina Musin, wewe sasa. Afu nani mwingine? Na Gekoyo. Na Gekoyo. Yeah, hao ndio watu wanne wenye walireform, wenye walibaki uhai. Yeah. Yeah. Okay, tupeleke moja kwa moja. Aya, sasa mnaanzia wapi? So, okay, tunaanzia hapa kwa kaosh, juu hapo ndo krimi yetu kubwa ilianzianga. Hapo kaosh tuliko tunasnatch simu mingi. Mtu akiongea na simu akiwa kwa gari, tuliko tunachukua simu kwa hizo magari. Tuliko tunadandia hapa nyuma ya gari. So, tukidandia, kuna design yetu tuliko tunafungua dirisha bila mtu kusense kitu yote. Mwizi anaweza kukuataka. So, kwa hiyo harakati ukiongea na simu yako, si tuliko tunachukua. Na kunyang'anya hauwezi shukia kwa dirisha obvious kitu ya kwanza unaona lazima utumie nini mlango pale makanga yako ndio ushuke utukimbize so sisi tukichukulia simu zetu hapa kwa dirisha kitu ya kwanza tulikuwa tunashuka tunaingia choche hiyo ni njia ya shortcut benye hata ule mtu akasema hata nikukufuata ukipiga shortcut 2-3 unajua utaonekana utakuwa umeenda hivyo hapo ndio crime yetu ilianzianga. So sayo mkoa hiyo group yote mkiuza hii simu mkichukua moja kwa siku mlikuwa mnapiga simu kama ngapi? Kitu ya kwanza hapa watu walikuwa wamejipanganga. Ukichukua yako ni yako. Mwingine akichukua yake ni yake. Unaona? Ile kitu iko ni ati tulikuwa tunasaidiana. Ukipata shida ama tuseme umeatakiwa sisi tunakuja tunakusaidia. Hatutakubali umie. Unanipata? Kitu kama hiyo. Oh, okay. Sasa hii crime yetu, benye tulianzianga hapo, unajua sasa tulikuongo watu tumejihami, tulikuongo na mavisu, tulikuongo na mabonoko, hizi vitu bonoko. Tulikuwa tunajitengeneze hata utupipe tuwa kufanya wiring hizi za nyumba. Tunaitengeneza kidesign na kani kama kapisto. Alafu hapa mbele tulikuwa tunaweka utu tuboro tutua vitanda. Unaona utu tuwa vitanda. Sasa ile design hata nikikuguzishia kitu kwa mkono ama kwa mwili. Unasikia hii kuna kabaridi ka fulani. Unaona? Ako kabaridi fulani ukikasikiza unaona yeye hii kitu ni original. Kwa hivyo itabidi ni cooperate. Ule mtu anakuonyesha tu wenyewe usinifanyie kitu yoyote. Wewe chukua kenye unaona tu wenyewe ni muhimu kwako. Enda nayo. Hivyo ndo tulikuwa tunafanyanga. Okay, yeah. So mission, umeanza snatching, sasa tueleze, now progress ilikuwa until ukunyu reform. So, maneno ilikuwa inaenda hivi. Kwa hiyo crime vene tuko tumeanzi hapa, unajua saa tumechapa hapa shughuli paka pa wakamwaga unga. So vene tulionanga hapa kaosh, tumemwaga unga, masansewa meanza kutuandama hapa kwa hii kaosh. Tuliondoke anga, tukamwanga sasa tunezenda kama mkutano za ma MP, president, sasa kama hige nyilikuongo hapa Kasarani.
kulikuwa na president alikuwa anakuja huko sasa uhuru ni inauguration sasa hiyo unajua hiyo nyakati si ilikuwa 2013 huko president sasa tuseme akiwa naapishwa sasa tukaenda Kasarani juu hapo hivyo tunajua kuna umati ya watu wako wengi hivi tuliko tunaenda hapo hivyo advantage yetu tuliko tunachukulia hapo sasa juu pako na watu wengi ujua hata nikakuibia naweza piga kako na mbili tatu niingia kwa raia nijiingizanishe na raia ukose kunipata tena nirudi nichukua pili unanipata so kwa hiyo shughuli tulichapa shughuli tukachukua vitu yes na kuna mahali pamoja pale huwa mahali tulikuja tukashika raia mahali hatuko tunafikiria hata kuna askari yako hiyo area mwenye anaangalia gedhubu unanipata kijana tukachukua mjama mmoja kumbe askari alikongolea pande nyingine alikuwa amevaa plain kiraia unanipata sasa yeye mwenyewe ndo aliona rada kuona hiyo rada na anaona ni kero tunanyang'anya si ilibidi apiganishe mali alipiga yanga juu ndio sasa watu wakatawanyika unajua sasa watu wakitawanyika usikie tu kidi ya kwanza lazima utafanya nini lazima ujaribu kungangana venye utajitoa kwa ngo kwa ngori sasa ule venye alipiga hiyo kidi aliinsight wale maaskari wengine sasa kuinsight walikuja kwa hiyo harakati wewe kama wewe ni mjanja utabaki hapo hauwezi baki hapo itabidi ungoje sasa mimi nilitorokanga mmoja wetu ndiye alipiga ngori hizi sisi hatukujuanga najua wenyewe tuko na roho ya kuiba si tuko tunatania kila mtu ameshapachu ametoroka so kila mtu venye ametoroka si mimi nilitoroka sasa unajua Kasarani iko nyuma ya dam site sasa kuna choche tuliko tunapitia mimi mwenyewe nikaona he nimetoka hiyo mkutano ya rais na hata hakuna kitu hata moja mimi nimechukua kwani mimi ndo ndakuaje mimi ni muoga mbona niingizie na hapa hivi mimi mwenyewe hata sijapata hata kitu haya mtu wangu anataka kupiga lukuluku kadem kangu mbona nikaeke hivyo na mimi mwenyewe nataka ndo nikafurahishe kasiende na mtu mwingine jujue once mtu wako akichukuliwa na mtu mwingine wewe ni waudu sasa ni lazima umejuu chini venye utarembesha mlembo wako ndio akome na wewe so mimi nilipiga hesabu nikaona yenyewe kweli naweza enda mtaa nikiwa yenyewe kweli hata sina ka kitu mbosho aje mimi mwenyewe acha nikwambie kweli kitu utakustua na utaamini mimi nilitorokanga yes na najua kila mtu best yangu wote kwa wale watu 15 yeah mimi najua watu wote walitorokanga kukujanga kufika ngadam site mimi mwenyewe niliona ngaju niko na njana watu wangu sijachukua watu wawili ilibidi nijiume nyama zangu ngapi mbili wanaume wawili hapo mimi nakwambia nilijishikia zangu mbili wanaume na nikaonyesha kuna mengo sasa mimi mwenyewe itabidi mcooperate kitu ya kwanza before nichukue action mimi naambia nilikuwa naambia watu kweli cooperate na ukikooperate mimi kuna kitu yote ndakufanyia usijifanye mjanja utoroke ama ufanye kitu yote upige nduru ukifanya mistake upige nduru kitu ya kwanza mimi justaki nduru ndakudunga ndio utanyamaza ndakudunga kwa hivyo hiyo ndio kitu ya kwanza sisi tuko tunahakikisha mtu asijaribu kutupigia nduru mimi nilichukua watu wangu hapo tu karibu na dam site niliwaingiza kwa kanisa fulani hapo hivyo iko hapo hivyo si ndani ya kanisa hapo tu nje sasa unajua nimewaficha mahali watu waezi tuona nikiwachukua hapo hivyo mimi niliwaingiza hapo ikabaki majamaa wamenionyesha tu roho safi wewe chukua kenye unataka kinyo uko nako chukua kenye unaona tu yenyewe ni mzuri kwako wewe chukua mimi yenyewe watu wangu walinikubarisha nikaingia mfuko zangu vizuri nikaangalia kila kitu nikachukua kenye nataka mpaka nakwambia simu zenye sijaipata nazo nakwambia bro nilizichukua waacha hivyo nilipata madola mwenye mimi mwenye hata sijaisema hiyo kitu mwenye nilipata ngana hizo madola ni mtu tu mmoja na ni kwa watu wawili wenye nilikuwa nimechukua mmoja wao alikuwa na do hapo ndo mimi mwenye nilisherekea ngado nakwambia ngadi kanyonyo kangu nasema nganini lukuluku sherehe tutalala kwa nyumba usiku hakuna kulala jam session na huko. Tuenda tujibambe huko. Miacha saa turudi mtaa. Ila si nimechukua watu wangu. Kwa hiyo mkutano ya Kasarani,
venye nilifika mtaji usiku najua kuna mtu yote mwenye aliuliwa. No, kuna mtu ameuliwa huko Kasara. Kasara ni kukunja huko sasa unajua mabesta tumepatana tukio wote sasa. Eh, ikakuwa kuna mtu mmoja wetu hatuoni. Unaona? Eh, mtu mmoja wetu ni mgani? Eh, nani ameuliwa? Hapo ndo tulikujanga kujua juu tulionanga news. Ni news ilituonyeshanga mtu mmoja wetu ameuliwa. Eh, kujuanga hivyo sasa sikabadiingi kila mtu sasa tukaambia na aje. Jwenye uga kisha kufa. Sisi hatunanga kuwaza. Hatuwazangi. Uwe tunajuanga sasa huyo yake imeshafika. Kami imeshafika uwe wacha ondoke. Aondoke. Ile shughuli yenye tunafaa kumfanyia sasa ni kumchangishia. Na ndo tumchangishia tutafanya nini. Sasa ni tuende train. Train ni kuenda kaa tunafagia raia. Juu tunataka pesa ya nini? Ya kuchangishia rifa aende azikwe. Sawa. Sasa tulikuwa tunapata raia. Kama uko kwa barabara na unaona email inakuja, we toka mbio. Ukijaribu usimame, huu unafagiliwa. Hivyo ndo tulikuwa tunafanyanga. E, kuendanga hivyo, tukaendanga, ikakuwa masanse, wanasikia kuna watu wenye wanaenda wakifagia barabara, wakiibianga watu. Sika kuwa, aina noma haya, wacha watu wataka. E, kutuwataka, kumbe kuna mmoja wetu washajua kuna masanse, wanajaribu kutuwataka. E, wacha saiba kienye, tumepeleka na rada. Atuko tunajua mbele yetu kuna watu wengine wanakaa masanse. Sisi bro acha tuone masanse. Na wamevaa kiraia sasa. Mwingine amevaa civilian. Utafanya nini? Utaongojea? Hii ni kifo. Haya. Kila mtu usini atoe mengo yake asunde. Juu wenyewe ukipatikana na mengo, wewe sasa wewe sababu wewe ni maiti. Buda mimi nakwambia ukweli, bahati ya Mungu ni venye kulikuona shortcut. Kama tatu. Sasa ni hawa waende hivi, wengine waende hivi. Tujaribu tutupisha hawa watu nini? Rada. Ukweli ndiye ati watu walipachu. Na unasikia mtu mmoja ndo ameku na amekufia wapi? Kasarani. Eh, kwa hiyo harakati sikuacha saa tu-dispass, tukue saa tumeondokea. Ilibidi saa tukaona juenye tumepiga ramzang, tumekimbiza hawa watu huko kwa barabara. Wacha tuingie sasa kwa barabara, tuingie matatu. Tuliingia matatu yenye iko na abiria wengi. Tukaingia na gunia. Unajua kwa hiyo matatu tunafanyanga nini? Mmoja aende kwa dereva. Aende na akala ka kitu. Sasa once ujue nimekaa na wewe dereva, kitu ya kwanza ndakufanyia nini? Ndakuwekea kitu nikuonyeshe. Tuende hivi. Tuende hivi. Tuende hivi. Sasa zile njia na kupitisha hata si barabara. Na kuingiza hadi huku kwenye raia wako huku ndani ndani. Ni kupitisha mahali kuna giza. Huku kwa giza sasa ndo tutarudi tuwaachie wapi? Huko. Sasa ujue kitu ya kwanza. Hawa watu wote. Kama uko na simu. Kama uko na pesa. Kama uko na kibeti. Kitu yote inatoka du. Weka kwa gunia. Na ujue kitu moja tulikuwa tunaambia watu ukweli. Si tulikuwa tunapiga baka investigation. Kama ujatoa kitu yote. Ujue tunakudunga. Unanipata? Si tulikuwa tunaambia mtu ukweli. Kwa hivyo kuna ule mwenye anahakikisha ameshachukua hizo vitu zote na gunia amezieka. Haya, wa pili ni ule mwenye anakuja sasa akiangalia wamama mpaka huku kwa matiti. Huku tulikuwa tunaingia, wengine mpaka walikuwa wanajua ngawa mama wanaweka pesa huku. Eh? Sasa kulikuwa kunaingiwa. Sasa tukipata mtu yote ameficha hizo pesa huko. Ujue kitu ya kwanza huko kwa shida. Saju wenyewe watu wako wanatakanga kupatikana kwa shida, ilikuwa inabidi baka unatoa zote huku kuna komativity unaekelea hapo. Wacha tuhakikishe gari imejificha. Saujo tukisha watu panisha huko sisi tutashuka. Ya? Haya, hata mkipiga nduru shida yenu. Sisi tumeshaingia kwa kichaka, tumeshapotelele. Hapo ndio advantage yetu ilikuwa inapatikananga. Wacha nikuambie buda ukweli. Kwa hiyo shughuli hatukuridhika. Wacha tuanze kushikana hivi tena. Si mmoja ndo ameondolewa. Usha imagine tumesaa tokea hivi sasa. Mtu hataki kuambia upenye atafanya. Huyu anaona tu wenyewe, mimi naweza ndio hivi nishika watu wawili watatu, niwachukue. Niwafanyie kazi. Unjue kuna vitu moja, acha nikuambie ukweli. Sasa hivi yenye unaona mimi naongea, ni mimi niko normal. Unaona? No one's, wacha nikuambia ukweli, mtu akiingia kwa crime, yeah?
kuna vitu moja acha nikuambie. Huu mtu wa kuange ni yeye. Juu kuna vitu moja acha nikuambie. Sana sana kwa madaktari. Yeah? Kuna madawa wanauzia kwa vijana. Na hizi madawa ni zile za wazimu, zile za madhare. Sasa ujue ule mtu akikunywa ile dawa, obvious acha nikuambie, si yeye ndo anajicontrol. Kenye na mcontrol ni ile dawa. Juu ile dawa mwenye anafaa kukunywa ni ule wazimu mwenye ako madhare. Ule mwenye akipata hiyo dawa, anajua hii dawa itafanya nini, atarecover, unaona, atarudi normal. Na wewe mtu mwenye uko normal unajielewa, kitu ya kwanza kunywa hiyo dawa, utafanya nini, hautajua kenye unafanya. Jue si wazimu, unanipata. So sana sana hizo dawa ndio zikufanya vijana wengi, wanapotelelea kwa crime. Na unapata ule mtu ataki kudunga, is not a big deal. Unaona, yeye haoni ni kama kitu. Anaweza kakudunga na kuonyesha, hata anaweza kakudunga ingine na ingine. Juye si yeye, unaona. So, mi ukweli jamaa, acha nikuambia tu ukweli. Tuliendanga sasa kufagia barabara, tukapatana na mama mjamzito. Mama alikuwa amefikisha, tuseme sasa ni kama miezi 9. Tuseme ni kwako alikuwa anaenda kuzaa pumuani. Sasa ni gari alikuwa anaongojea. Ya kumfanya nini? Ya kumpeleka mpaka pumuani. So mama mwenye alikuwa amewezeka, alikuwa na mwaga damu. Ile design tuseme sasa ni kuenda kuzaa. Sasa tuseme ni kama mtoto alikuwa anataka kutoka. Alikuwa anaongea nasi. Kulikuwa na mmoja wetu mwenye sasa alikuwa addicted. Addicted vibaya sana. Una imagine kitu alifanya? Alidunga mama. Kwa hiyo hiyo tumbo. Sasa hebu niambia alidunga mama na akadunga ule mtoto kwa tumbo. Huo mtoto alikosea nini? Unajua huo kijana hakuenda sana. Hakuenda. Alikufianga on the mission. Juu ya nini? Yeah? Kasi ya ule mama. Umenipata? Ile kitu yuko ni ati tuliendanga tu na yeye bado. Na kuna kitu mimi ukweli sikufurahianga. Juu kitu ya kwanza nilikulanga moto. Utadungaje umama na umama ni kwenda na nitakuzaa. Mimi tena kitu ya kwanza nikirudisha akili yangu nyuma. Mama angu si alinizaa. Aliniza na uchungu. Sindio? Ile uchungu alisikia. Sawa? Haya, tuhesabu sasa huyu ni mama yako. Ya? Yeah? Ameenda kupata bath. Kuzaa. Ebu niambia afanyiwe hivyo na ni mama yako. Wewe utasikiaje? Haya. Unaona? Mimi nilifeel it. Juu niliona ni kama mama angu. Ule mama alikuwa mzee. Na ndio alikuwa anaenda kuzaa. Na huyu bestie yangu. Juu kuna kitu inamuongoza. Yeah? Yeye ajielewi yeye ni nani. Ndio ilibidi alichukua action na akafanya nini? Na mimi ukweli sikufurahianga. Hata kama tulifurugananga tukapigananga, na ikakuwa sasa imeshafanyika. Sasa itabidi tufanye nini? Tunaendelea kupigana? Hatutaendelea kupigana, si ndio? Si tufanye nini? Tuendelee na shughuli. Una imagine hatukuenda mbali. Kijana apigwa tena bamba. Ni kama tulikuwa tumepigwa timing. Mimi acha nikuambie ukweli. Kenya ilikuwa inatusaidia sana mimi pande yangu. Mimi nilikuwa nimekula zoezi ya mbio. Mimi kama ni 100 meter tungeenda. Mimi hiyo na siku natambuanga. Alafu kitu ya kwanza Kenya tulikujanga ku notice. Ukienda ku MO hivi tuna bunduki. Kitu ya kwanza usiikimbie ukienda straight. Hiyo ni kitu ya kwanza. Enda zigzag juu MO ya ule mtu hata akisema ni kukutarget, target yake itakupata. Juu kitu ya kwanza umefanya nini? Umenipata? Unaenda zigzag. Kwa hivyo ule mtu hata akisema ni kukutarget itakataa. Kwa hivyo itabidi achane nawe. Sasa labda mkimbizane. Na hiyo 100 meter mimi tunaenda mbaya sana. Mimi tutaenda. Jumi nimefanya zoezi mbaya sana. Nimekula hiyo zoezi proper. So kama kuna mtu mwenye ajai kula hiyo zoezi kwa mbogi yangu, wengi ni wale wenye waliumianga. Yeah? Mimi acha nikuambie buda. Ndio mimi mwenye nikuja kujua hii crime sio poa. Unajua Kenya nilifanyanga. Mimi nilipiga ngoma. Ilikuwaje? Acha nikuambie kitu moja. Ushaichomo. Bahati yangu sikuwekelewa taini na sikumwagilia petroli. Mtu alitaka kunipanish. Ndio nisifanye hivyo juu alikuwa anapiga hesabu. Unaona hata kamwili unaona ni kama kamtoto. Yeah? Juu ile kitu yuko ni ati mimi ni mfupi sana. Alafu kaniangalia uzisema mimi ni mtu wa umri mingi, si ndio?
hivyo ndio kitambo nilikuanga. Sasa mimi nilikuwa kama mtoto. Sasa watu wengi ile kitu walikuwa anatuhurumia mtu wenyewe sisi ni wanaona chini watoto na kutuchoma yenyewe itakuwa kama yenyewe mtoto wake amechoma. Sasa ule mtu anakuwa na huruma. Hapo ndio watu walikuwa wanajaribia. Sasa unaniachilia tena narudi naenda naiba pale mbele. Wewe utasemaje huyu mtoto ni mtu mzuri? Unaona? Mimi acha nikuambie tu kweli. Walichukuanga muti wakaeka gum. Ujue ukiweka gum na uwashe moto kitu ya kwanza hiyo kitu inakuchoma vizuri. Inakuchoma. Sawa. Dent ndio hii. Hii ndio dent ya kuchoma. Hii ni punishment yenye nilikuwa nafanyiwa. Unanipata? Nikionyesha venye crime sio mzuri kwa nini unafanya wizi na wewe ni mtoto mdogo unajua mama yako Kenya anapitia. Sasa ukiambiwa hivyo unasema mimi sitarudi hata sitaiba tena. Na sitai jaribu tena nimeona na nyinyi venye mmeniambia hivyo si nda change. Mimi hata mkanipatia kazi ndafanya. Sasa unajua sasa hiyo utaambia mtu kitu kama hiyo juu wewe kweli unataka kujitoa wapi kwa ile ngori. Eh. Acha kidogo kidogo sasa tufanye tuseme nini? Ni watu wametuachilia. Una imagine siwezi toka kama sijachukua simu. Bado nilichukua. Na nimeachiliwa wapi? Hapo. Baba, kama wewe ni mjanja, nikimbiza sasa. Unjua niko na mbio. Mimi niko sawa. Nimefanya zoezi yangu ya kukimbia vizuri sana. Tuzoezi na ndo sana sana unaona kama boy wengi wakifanya tuzoezi. Nao wanafanyanga njia ya kujiweka mwili yao kwa flexible. Si ati ni juu ya kuiba. Juu ya kwanza watu wengi hufanya zoezi ni juu ya kufanya mwili isikuwe na nini sawa. Mimi nilikuwa nafanyanga hivyo njia ya kuiba. Ndio hata nikikimbizwa na mtu hakuna mtu anaweza nishika. Hiyo ndio sawa kitu yenye nilikuwa nafanyanga. Mimi nakwambia anga sasa nikipatiwa wanted hivi sikuwa nasimamia anga. Nilikuwa najua hata kama mmeniwekea wanted nitakuja bado ni wadunge dunge na nitoroke. Mimi baba acha nikwambie kitu moja. Yeah? Kutoka nichomwe. Na nione yenyewe venye nimefanyiwa. Una imagine sasa nilitokea anga mahali ikisi. Ni mobi ya ngapi? Ya pili. Ndio hii. Unaona hii kisu? Hii ni kibishana na raia. Yes, nishadunga mtu no lakini ule mtu ameniweza kinguvu. Yeah? Ile kisu ikageuka ikanikata. Do you mean after kuchomwa huko achi hapo ni kama walikuwa wamekuongeza gas? Si ndio. Yaani kasa nimekuwa wazimu maradufu. Fika hapo mbele. Patana na kimtu saa kimekula vizuri. Mwanaume proper yenyewe kimekula zoezi vizuri. Yeah? Iki kimutu ndio mimi nangangana nakyo. Na ukweli nilijiamini mpaka nikangangana. Na ukweli ilitoka. Jumigu ukweli ule mjamaa. Yeah? Hata kama yenyewe alikuja kuniweza nguvu, aliniweza na mimi katorokana nikatokana kitu yake moja. Na ukweli alikuwa amenidu. Ile lamani ya huyo mtu. Sawa. Na hata yeye mwenyewe kutoka akiwa hali mzuri. Unaona hapa? Mimi nakwambia hata huyo mtu sijuangi kako na matiti hata size sijui kama hako. Ama sijuangi venye alifanyia yango akaenda kutreat hiyo sijuangi rada. Na mimi najuanga kuna mtu niliyekangala. Alama. Hiyo ndio kitu ya kwanza mimi najua. Juu kitu ya kwanza siku anafanya kitu nikiwa mimi hata mimi najielewa. Watu walikuwa ngoma dawa. Madawa. Hizo dawa ndo zinaharibu vijana. Umenipata? So mimi nilifikanga mahali nikaona venye maboys wanaenda wakirudingi chini nikuuliwa kila mission wajana walikuwa nakufa watu wanaenda wakikufa mpaka sasa hivi tumefika watu wangapi 4 people mimi Fumse Mosin Sapere vijana wangapi hadi saa hii tuko hivyo hiyo namba venye tu tuliachwa. Watu 11 walienda. Walienda. Kwa hii mission ni wapi ambao wengi waliangushwa na mlikuwa mmeenda kufanya nini? Mahali sasa mnakuja mnasema, "Hey manze. Aiyaya tumepiga lakini wenzetu wameangusha wengi. Hebu turudi drawing board." Acha nikuambie ukweli. Tulikuwa tunaenda tukifagia road. Mission ni mingi, si moja. Ni mingi. Na ujue tukisema ni kufagia road. Tutaenda tukifagia. Au juu ni nani mtapatana naye mbele. Sawa.
Kwa hivyo ule mtu mwenye unapatana naye ndio unatakiana naye. Yeah? Mimi nakwambia anga tukio mission tulikuwa tunaenda tukifagia. Mimi nakwambia bado ushaiona watu wanakaa kama raia no lakini si raia una au kwa unajua hata ni askari. No mshoe mumechukua mmoja hapa hivi. Una imagine nini ilifanyika? Watu walipigwa vitu. Watu walikuwa wanapigwa. Aya mimi nakwambia mimi niliona watu wakipigwa. Na ni mabeste. Hapo hapo. We kama we ni mjinga utasimama. Yeah? Uzuri mimi nilikongo nyuma. Yeah? Na wenye tulikuwa tumesurvive nao. Ukweli ndio hiyo. Sisi wenye tulikongo nyuma juu sisi ndio tulikongo wafunzwa si ndio tulikongo walimu. Yeah? Kuna wale ma student sawa wenye tulikuwa tunawa train. Hao ndio wengi unafuju walitoka. Juu wao ni ma student kwetu. Unanipata? So ile kitu mimi naweza sema ni ati mimi niliona kama best wakiwa na mwago mwago chini. Chini hadhara. Na ujue bado ya kasarani imeua mwingi. Kwa hivyo hebu niambie tunaenda tukishuka namba mpaka mahali tumekuja tukafika watu wanne. Wadha hiyo ni mchezo. Hata kama ni wewe na hiyo ndio crime yenye mlikuwa mnafanya unaweza rudi hapo tena. Unataka kuniambia uta change? Si uta change. Ukweli hata sisi hapo hivyo ndo tulifikisha anga ujinga yetu. Tukaona yenye ukweli kama watu wamemwago hivi. Wewe mwenyewe utarudi hapo aje? Mimi nakwambia anga ilibidingi buda tujitume. Na ndio hapo hivyo tuliamuanga kujitolea sisi wenyewe. Tukajitanga hustlers wa Kanairo. Na hii kikosi ya Kanairo ni hao vijana wangapi wenye walipongwa kwa crime? Unanipata? Hao wenye walireform. Na ndio hao wenye walipachu hizi vifo zote. Wanya wakukufa ndiyo sisi. Sasa hii sisi ndo tuliamua. Sasa tufungue ka channel. Kana jita hasla wa Kanairo. Na hapo hivyo ndo tuliamua. Sasa tutajitolea tujionyeshe venye watu. Sisi tumereform. Unafujua hadi saa hii kuna watu wa miningi ati sisi bado tuko uhai. Kuna mtu bako wanakuliza ngadi saa hii. Haujai kufa. Yeah? Sisi tunawambianga bado hatujai kufa. Tuko hapa tuko uhai na bado tunaendelea kuka. Na tuliamua kutulia. Sisi watu tunaambia tumeishi kutulia, sasa tumeamua kutulia. Watu wa miningi hata sisi ndio tumetulia. Unaimaji mtu baka mwenye alikuwa anakuona ngo ukifanya crime ukiibia mtu hapo. Sasa hii umwambia ati wewe umereform. Wadha huo mtu bado alisaidia anaweza kukuamini. Haizi kukuamini. Anaweza ona wewe bado ni kudabu na dabu watu. Unaona? Na huo mtu hawezi kabla aseme ni kukuja kuamini atachukua time tu kubwa sana. Umenipata? Atachukua hiyo time before akuja kuamini wewe. Enye uri reform. Na ndio sisi tukuja saa tuonyesha hawa watu tuliamua kureform. Tulifanya vitu moja. Yeah? Tukafungua hiyo mtandao. Tukaonyesha watu mayudhi. Form ni kureform. Yeah? Na usipo reform, utareformishwa. Kwa nini? Mi kitu ya kwanza na kenye ilifanyanga ni achana na hii crime. Ni kuona mama mjamzito amedungwa na beste yangu. Kitu ya kwanza nilijiulizanga. Kama ni mamangu, ama kama ni sister yangu, ama kama ni my cousin, amedungwa, utafilanchi. Umenipata? Hapo ndio mi crime yangu ilifanyanga nikaacha. Haya, kumwaga watu damu. Iyo damu bado yukufuata. Acha ni kuambio tu kweli. Sisi hata ndio tuwameo kureform. Unajua Harrison Nganga. Harrison Nganga tuliendanga... Alikuwa ameleta maombi hapa Dandora phase 1. Hii maombi ya tent yenye ilikuwa hapa Dandora. Tuliendanga huko na imagine tururudisha nga vifaa. Jembe za kazi tururudisha. Ilikuwaje mliamuaje ndio mka ikafika kwamba muweze kurudisha jembe ya kazi na acha nikuambie. Na nilifurahia sana na hiyo security ya Harrison Nganga. Hawakutuchukua vibaya. Walitubeba na heshima. Wakituleta hata wakuonyeshana kuna venye ati ni kama tungeshikwa. Yeah. Tuliwaleta baka kwa manyumba zetu. Panga tukatoa. Marungu zile zetu kwa tunafanyia bado watu kazi nazo. Tukawapatia. Yeah. Vitu kama hizo. Tulituanga. Na Harrison akazi ya kapale mbele. Ni vitu zilie kwa hadhara live. Kwa media. Watu wote wakaziona. Na tukaongea na tukasema ukweli. Hii ndiyo njia yenye tumeamua ya kureform. Na yenye ukweli, ile kitu yenye ukweli kama nyinyi wazazi mnaweza ona na muone mnaweza saidia mayouth. Juu kitu ya kwanza acha nikuambie,
ndio youth akuja kuibia, kuna kitu moja anakuibia juu ya kitu moja amekosa. Kazi. Unataka kuniambiaje? Nikiwa na kazi ndakuibia? Siwezi kukuibia. Na nikiwa kama sina kazi, ndafanya nini? Ndakuibia, si ndio? Juu sina ka. No one's tu kitu yenye mimi naomba tu hata hii government yetu ya Kenya. Wajaribu sana watupe macho kwa my youth. Wajue ni nini wanaweza fanyia youth. Ndio hii crime iishe. Yeah? Na ndio mchote ya kiriza my youth. Lazima mfocus na kitu moja. Youth anafaa apatiwe kazi. Pasipo hivyo, watu wataumia. Watu wengi wataumia. Juu wetu wanaibia ngo hivi hivi tu bila kujua. Jule kijana Kenya amekosa tu ni kazi. Na ukimweka busy hakuna siku kwenye crime itapatikananga. Hiyo ndio kitu ya kwanza mimi najuanga. Umenipata? No, kama kuna kazi, mimi nakwambia kijana atakuibia. Life, hata kama anakujua atakuibia. Hiyo ndio kitu moja mimi najua. Mimi nimetenda watu. Yeah? Nimetenda watu. Si mchezo. Hiyo ndio kitu mimi naweza penda kuambia tu watu. Sana sana ile kitu mimi naweza penda ni ati mali mimi nimetoka, siwezi furahia youth akipitia mali kama hapo. Unajua before to reform tuliamwanga kuja kushika miradi. Hii miradi tunafanyanga ni ya kufagia mitaro. Haya, tukaamua tununue tukuku. Tukaanzisha tu miradi tu wa kuku, tukatuzalia. Tukatupatia mafaranga. Unajua hata ule kijana mdogo ukimpatia kifaranga mbili ya kike na ya kiume, si ataenda ile zikikuwa kubwa sizitampatia mayai. Alafu hizo mayai sizitalaliwa. Zimetoa vifaranga, si ndio? Kwa hivyo hapo umegain ama hujagain? Umegain, si ndio? Kwa hivyo sisi vijana wale wanne wenye tulikuwa tumebaki, wale wenye tulireform. Ujue sisi tunasaidianga vijana kulingana na uwezo yetu. Si hata hatuna tuko na uwezo kubwa yani venye tunaweza saidia kijana paka kumpatia yani kazi venye kunafaa, unaona? Juu ukweli hatuna kazi ile ya maana, tunaweza sema ni kazi ya maana. Unaona? Sisi kenye tuko nayo ndio tunamwonga tukatane mkate nusu. Sitaki kujua kama wewe ni mdogo kwangu ama kama wewe ni mkubwa kwangu. Hiyo mimi sitaki ange kujua. Wewe bora kontukule kadogo kadogo. Unaona? Hiyo ndio kitu moja sisi tuombe kufanya. Na ndio unaona sahi kwa sahi, acha nikuambie tu kweli. Tuko na namba ya mayudu wale wenye tumereformisha na tukawachukulia mifugo tukawaekea. Shida ni ati ule kijana hata kama anasema nikulisha ile kitu, ana mahali penye anatoa do. Unapata ile mifugo bado inakufa. Haya, ikikufa ule kijana anakosa appetite sasa hata ya kufanya kitu. Juu saa kitu ya kwanza hata akilisha ile kitu, ana mahali penye anaenda kutafuta do. Kwa hivyo ule kijana anataka kuniambiaje? Itabidi tumfanyie nini? Tumrushe kwa mtaro. Aende afagie. Wale watu wenye wanafanya tu biashara tu wa soko. Si tunaitishanga 30 bob. Enda uchukue hiyo 30 bob. Ukiingiza kama 200, si umeingiza kaunga kwa nyumba. Si ndio? Utaenda kuiba. Hauwezi enda kuiba. Hapo hivyo ndio sisi tunajitoleaanga. Na ndio unaona sasa hii tuko na vijana wenye tumejitolea, wenye wanalisha kuku, wenye wanalisha mbuzi, zile zetu tu ni za mradi. Kwa hivyo ujua hii kitu ikiwa kubwa tutauza na tutagawana equally. Si ati mimi ni mkubwa ati nafaa kula vitu nyama kubwa. Tunaenda equally, mimi na wewe ule kijana mmoja nimekuchukua. Hata kama wewe ni mdogo, mimi sitaki kujua umri. Hivyo tu. Na kwamba nyinyi wanne ambao mmebakia mnafanya kazi kubwa yenyewe, nimeona mnafanya kazi kubwa, nimeona Funze, nimeona Gikuyu, nimeona wewe hapa, nimeona mwenzako na Musin. Kila wakati mko kwa media ku make sure tu kwamba mna push agenda ya kwamba form ni kureform, madawa haidai. Nini ambacho wewe unaweza taka kuambia serikali ambayo inawawatch? Haswa nyinyi mayouth wenye mnaishi hapa ghetto kama hapa Dandora, manake watu wengi sana wanaogopa Dandora. Nini ambacho unaweza ashua serikali na wale watu ambao wanaogopa Dandora? Haya, kitu ya kwanza naweza penda niambie serikali hii yetu. Unajua sana sana kitu ya kwanza, vijana wengi ni wale walibomolewa nyumba. Yeah? Au vijana wanalala nje. Sasa uniambie aje, kitu ya kwanza sasa ndio wamefungulia crime. Yeah? Jule kijana mwenye ulikuwa anabomolea nyumba ni kijana mdogo. Haya, ana mahali pa kulala.
kitu ya kwanza umeshamfungulia opportunity ya kuibia watu. Unaona? Kwa hivyo ile kitu ya kwanza Kenya mimi natapenda tu kuambia serikali. Saidia vijana. Wapatie chance ya kufanya kazi. Na once umepatia yule kijana chance ya kufanya kazi, crime nayo haitakuwa. Na once yule kijana amekosa opportunity ya kazi hivi, hakuna mali. Kitu ya kwanza, crime itakuwa mingi. Unaona? Ya pili, usidharau kijana. Usidharau kijana. Juu kijana ni binadamu tu kama wewe. Ukiwa na kakazi kadogo, patia ukijana. Ndiyo kumtoa kwa ile motivi, hizi akili za kufikiria. Yani kutoka hapa hivi, njionya sina kazi, niende nifanye nini. Niende nikute mama wangeshini muibia kale kati hivi kako kwa nyumba. Unaona, jukti ya kwanza ujue kazi ikikosekana, ndapiga ile nyumba koto koto. Ndaipiga koto. Na niibe hiyo TV itanipatia do ngapi within a second. Sita nipatia do ya maana. Ndakula kidhati 5 ama kimiti 6. Nimepata do mzuri, si ndio? No one senya juanya ukweli, hii crime is ID. Yeah? Ile kitu hiko ni ati, serikali angalie ni vijana. Au vijana sayi wameamuka, wakona akili. Sayi hawa vijana si wale watoto, wenye tuliko tunasema, wenye mluko mnasemanga ni watoto. Wameamuka na idea zingine. Sayi ni mambo, mnasemanga mambo ni digital, si ndio? Hizi vitu zenye mliletea hawa watoto ndo wasome, wajue. Kitu ya kwanza washazijua. Sasa hiyo patie ni kazi. Wacha watu wafanye kazi. Unaona? Hao watu hiyo wakifanya kazi hakutaikuwa na crime. Na utaisikia crime Kenya kama kijana amepata kazi. Na kama kuna njaa, kweli Mungu mmoja usiongojee peace kwa kijana. Hiyo tu ndio kitu mimi napenda kuambia gava. Ya pili, hao vijana wenyewe tunawapatianga kazi. Wanaumia sana juu kitu ya kwanza ile uchafu wenyewe wanaenda kutoa kwa mamitaro. Wanashika mashindano. Unaona? Menipata, wanashika mashindano. Hizo mashindano zinawadunga. Aujui ni ugonjwa gani ule mtu alikuwa nayo. Aujui huo mtu ni nani. Unaona? Na ile kitu umepata nao kwa mtaro imekundunga. Imekupatia ugonjwa. Unaona? Juu kitu ya kwanza ule kijana, hata kama tunampatia kazi. Hizi kazi ndogo ndogo. Kitu ya kwanza, ana kitu itamgadi. Unaona? Mimi unafaa ujue nilichanga tundo. Nikaenda nikachukua tungambu nikasaidia tu vijana wangu. Enye ndio kweli ingori yenye unapatana nayo hapa kwa hii mtaro. Wasijaribu kupatana na nayo. Ile kitu mimi nazapenda kuambia, kama kuna mdhamini mwenye anaona anaweza jiweza, anaweza saidia na roho ya utu kama yeye. Sisi mali utajiweza kujikuna kuna kwako tu, wewe ndio mwenye utajua venye utaweza usaidia vijana. Vitu kama gloves, gwanda, yeah, vitu kama hizo. Na bado tu kama uko na kazi kingine kenye unaweza taka kuandika youth, tuko nao hapa, tumewasaidia, tuko nao wengi, hata ukitaka tunaweza kukuonyesha live. Wako hapa wenye tumesaidia, wenye tumepatia mifugo, tumewapatia miradi za mitaro, wenye wanasaidia kulima tushamba huko juu. Bado hizo shamba tunauza tu mboga. Hiyo mboga ujue tunagawana nusu nusu. Si ati tunakula nini. Ujue kama hakuna do ya kununua unga, kitu ya kwanza tutauza hii mboga ndio tukulanie. Kitu ya kwanza, uwanja si tunashare, sahi tunashare. Ule kijana mdogo juana mahali pa kupata do, ana ile do ya unga, ana ile mafuta ya salad. Haya, itabidi tufanye aje. Jumia nye ni kingpin wao, na si ndo tunawasaidia, si kama hasilo wa Kanairo. Inabidi tunafanya nini? We, Fumsi, toa yako, Brayo. Haya, Mosin, toa yako. Gekoyo, toa yako. Haya, mimi ni toa yangu. Si tutachukua unga kama mbili. Tuzipike. Ujua wanaume wa kushikania na wapike kitu inakuangania haraka haraka juu mwanaume ananga akunanga hesabu mingi kama mwanamke venye anapiganga. Si ni kushikania, tunasaidia na venye kuna huyu anakata kata kata mboga, au ungea kata kata nini, anamaliza shughuli. Inakuwa rada. Unaona, tunakulania pamo. Ule kijana si ameshiba. Kwa hivyo itabidi afanye nini? Itabidi aende alale. Juu kweli ameshashiba. Unaona mali kama hapo sisi mali tunajitolea na uwezo wetu. No, kuongea ukweli mali tunapitia. Mimi hata saa zingine nalala nganja. Jua ule kijana mdogo. Unaweza pata huyu kijana mdogo ni mtu yani sasa aende shule. Huyu ni mtu mwenye amekaa maisha ya nje, amezoea baka yeye, unapata huyu kijana mdogo hata yako na kamtu kake na amezalisha kibahati.
hawezi jua. Sasa juu wenyewe ule mtu na ni kijana mdogo, unaona tu wenyewe Kenya anapitia, hata hataki kwenda kwa hataki kwenda kwa ule kuona ule mtu wake juu sana ni ngori anatoroka ya ule mtu. Juu ule mtoto juu ana kitu hata hapa. Anashindwa atafanya nini? Haiki ni kisichana, kinataka kubambu, kinataka kurembeshwa, anataka kushukua nywele. Sina hiyo dosi, sijaandikwa kwa ofisi. Wazee ndio wale huko, hata hakuna mali wanaangalia vijana. Ukijaribu kwenda kuomba mzee kitu, unasikia na kufuruga na kuonyesha, enda utafute yako. Si mimi nilitokanga kwa tumbo ya mamangu, na nikajitolea, nikaenda, nikatafuta kazi. Hata wewe, ukishalisho ufike kwa umri yako, kuwa wewe ni mtu mkubwa. Enda ufanye nini? Enda utafute. Sasa ukiambiwa kitu kama hiyo, utafanya nini bazo? Kitu ya kwanza utabidi utoke uanze kufanyia watu kazi. Jua una kazi. Hiyo ndio kitu moja. Unafaa ujue. Challenge kwa kijana inamkula sana. Nimejifunza vitu vingi sana kwa nyinyi watu wanne. Nyinyi ni watu ambao mna regret sana. Mna regret sana kwa nini mliweza kufanya hivi vyote. Ni kama ili waste ya time sana. Ili waste ya time na ikapoteza watoto wa watu. My viewer, if you can go back to my channel, kuna hadithi utaipata pale, kuna hadithi ya Musin, kuna hadithi ya Funze. Na ukiangalia zile hadithi, zinakaribia kufanana na ni watu ambao walikuwa kundi moja. So nikaamua kuamba niweze kufanya kila mmoja aweze kutuelezea upande wake. Na hivi sasa huyu ni watatu ama ni wanne? Ni watatu ama wanne tunafanya interview? Ni watatu. Tutakuwa tukileta wanne. And these guys ndio wametusaidia kuweza kufika hapa Dandora mahali nafanyia hadithi. Wao wenyewe ndio wamenisimamia mahali nafanya, manake ni mahali ambapo si ni hatari vile, ni mahali ambapo wao wenyewe wamejaribu ku maintain, ku make sure kwamba security iko sawa. Na ni courts, kuna different courts zenye wana try kuweka security, ku make sure kwamba hizo courts ni clean, na ku make sure kwamba wao ndio wana collect takataka kwa hizo courts, na ku make sure tu kwamba vitu ambavyo vinaendelea kwa society, kusaidiana, wanashirikiana na wale vijana wa pale mtaa, kuweka vijana kuwa busy. Ndipo umeweza kumsikia akisema kwamba kama kuna mdhamini pale nje na ako tayari kuweza kusaidiana, wanahitaji zile gloves, wanahitaji gumboot, unaweza come in ukae chini na wao, wanahitaji ku set up makaosh zenye zitaweka vijana kuwa busy. Kitu moja umesikia kisema kwamba nayo kijana, ukipata kwamba kijana ako idol, ana invite mind ya shetani. Na wakati ako idol, hiyo ndio wakati anaanzanga kuplan vitu ambavyo si vizuri. Unasikia ameanza kuingia into crime. Lakini tukiweza kuweka vijana busy, hata hizo maandamano zenye mnaona town kila wakati, nini na wapi, haitawezekana. So I'm calling upon government. I'm calling upon NACADA. I'm calling upon watu ambao wamesimamia wizara za vijana. Vijana kama hao tuingie mitaani tuweze kuwasaidia. Na kwa kweli umeweza kusikia kutoka kwa mdomo yake akisema kwamba wanahitaji usaidizi kutoka kwa serikali ndio waweze kuchange vijana wengi. Na kama uko pale nje na unaweza tamani kumfikia, bro, tupe nambari yako ya simu. Okay, ukitaka kunipata namba yangu ndio hii. 0745880749. Nirudie tena. 0745880749. Na minda furahia sana. God bless you. Thank you so much. To my viewers, imekuwa hadithi yake. Tumeweza kuifikia tamati. Nambari yake ya simu ndio inapita pale. Ukitaka kumfikia mpigie. Wako na YouTube handle. YouTube handle umesema ni? Inaitwa Hustler wa Kanairo. Hustler wa Kanairo. Yeah, wako na ile YouTube handle yao. Unaweza enda pale uwape support pia. Manake pia najaribu pia kutoka upande wangu, najaribu pia kuwavuruta waweze kugrow, ile channel iweze kugrow. So pia wewe kama my best fan, tuingie kule tuweze kuwasupporta. Hustler wa Kanairo. Na kama utapotea tena, nambari yake ya simu nimeiweka pale, mpigie, mbonge. Kama una feel unataka ku reform, muulize, wewe uli reform aje? Umesikia akikwambia kwamba wao walichukua wale security, wakaenda mpaka kwa nyumba zao, wakatoa zile vifaa ambavyo walikuwa wanatumia, wakaenda wakajinini pale mbele, wakasema kwamba sisi tumereform. Na ku reform inaanza kutoka wapi? Kwa moyo. Kwa moyo. Lazima itoke ndani yako. Alright? So, asante sana bro. May God bless you kwa kazi ambayo mnafanya ku make sure tu vijana wana change. Na nashukuru sana pia kwenu kunishikilia mimi mkono kama Titus. Nashukuru sana. So
chenye kiko. My viewer, make sure kwamba umesubscribe, umelike, umecomment na umeshare show na uweze kutuuliza nini ingine ambayo tunaweza spice up kwa jamaa kama hawa. Nini unaweza taka tumrudishe set akuja atueleze vitu mingi. Kama uko na maswali unataka kuuliza leta pale kwa comment section, tutawarudisha, ndawarudisha wote wako ready kuja kufunza, wako very ready. So kama unataka niwarudishe wote, tuambie pale kwa comment section. See, tuseme next episode. Kwa heri. Thank you.